Mimi naitwa Sande mwana wa Temba. Leo nimetembelea kwenye chuo ambacho kinawapika wale wapishi ambao yawezekana tunakutana nao mahotelini, lakini unakutana nao sehemu mbalimbali. Lengo la kuja hapa si kutazama kazi za chuo, ila kuja kuona na wao wanajua kupika vile vyakula ambavyo sisi tunavikuta sehemu nyingine. Tunaye mwalimu ama mkufunzi, tunasema nguli, sura si ngeni kwenu, Mwalimu Mkwere. Mimi nashukuru kwanza kwa kunikaribisha tena hapa. Kisha kuja mwaka jana, mwaka juzi kufanya vipindi. Lengo pia tunaamini kuna wasichana wengi, wavulana wengi wanapenda masuala ya mapishi, lakini hawajui aina ya kupika, jinsi ya kupika vyakula mbalimbali. Wanaona kwenye vipindi, kwenye mahoteli kule, lakini hapa ndo jikoni mnawalea watoto, mnawafundisha. Au sio bwana? Naam. Hebu tuambie sasa kwanza mwitiko wanafunzi wanaelewa, lakini sisi binafsi tunajivunia kwamba tunatoa elimu ilikuwa sahihi kabisa. Tunawapa ujuzi wanafunzi wetu vizuri kabisa. Mwanafunzi kutoka hapa anaelewa kupika vyakula vya aina yote duniani. Unajua ujuzi wa kupika huu wa hoteli sio lazima tayari mtu kafanya kazi hotelini, lakini tunamwandaa mtu akajiajiri mwenyewe. Sawa. Na mtazamaji, kama unaelewa, tunapotumia wapishi nguli wale wakina Shaida Mtula, wakina America Nana, wakina Flora Matthew na wapishi wengine wote, lengo ni kujifunza wewe ambaye uko nyumbani. Lakini pia kama umekaa unasubiri ajira ikufuate, basi itakuwa imekula kwako. Utakuwa unaelewa serikali kila siku unasogea kivuli, kinavyozidi kusogea na unasogea. Lakini kama ni mwana baba, mwana mama ama mwana familia, hebu tafuta fursa kwa watoto wako ambao wameshamaliza chuo, wamekaa tu nyumbani, sio unazunguka tu na vyeti. Nenda kajifunze, ongeza zaidi. Sasa mwalimu, leo pamoja na wanafunzi ama wanachuo tunatengeneza nini ili watazamaji wetu waweze kujua? Leo tunatengeneza chakula cha Kichina. Cha Kichina? Fried rice, Chinese fried rice. Huu ni mchele ambao ni basmati. Lazima basmati. Maki tuna michele yetu hapa inatoka Mbeya huko, Tukuyu wapi, Mwakaleli wapi huko, Morogoro ipo. Kwa hiyo kwa sababu wale unakaangwa fried, ukichukua mchele wa kawaida hapo uchemsha kwa kukaanga utakuwa ugali. Kwa tunapendelea huu ambao haurojeki kama vile kwa laini kiasi kile, lakini unaweza ukatumia, lakini zaidi ukitumia utakuwa mzuri zaidi. Kingine hii ni nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo ya mbuzi inafaa? Ya mbuzi inafaa. Ya kuku inafaa? Haya ni mayai. Sawa? Mayai yote? Yaani yote kwenye chakula chache tu. Hii ni soy sauce. Okay, kazi yake nini? Hii ni sauce, ni kiungo kwa ajili ya vyakula vya China. Ndio wanatumia sana. Hizi njegere. Njegere za Kitanzania hizi. Tanzania hapa tunatoka kwa Morogoro. Lakini China zipo manake. Zipo. Tuna pilipili hoho za kijani pamoja na carrot. Okay. Hivi tunaita green onion, lakini tunaita vitunguu vibichi. Kiswahili vitunguu vibichi vidogo. Vitunguu maji. Kabla hakijakomaa tunavichomoa. Matured. Bado vidogo. Matured. Kwa hivyo ni vitunguu bado vidogo, bado vichanga. Vitunguu maji, lakini vikikauka vile ndio tunapata vile vinakuwa vikavu. Kwa hiyo tunaita green onion. Kazi yake nini kwenye chakula? Hii kwanza sio kikali sana, lakini pia tunataka tutumie hii majani yake kwa sababu ya harufu yake. Napata harufu. Ladha yake, flavor yake. Sawa. Hii hapa tunaita coriander au tunaita cottonelle. Hii ni kwa ajili ya flavor. Nasikia ina harufu nzuri kwa kweli. Na anapatikana nyingi tu kwenye masoko makubwa yote. Masoko yote yanapatikana, hata ukienda Tandale ipo. Acha basi hapo. Ipo. Masoko ya ndani maana tunazitumia hizi. Hapa tuna tangawizi, kitunguu saumu. Nayo kazi yake nini kwenye chakula? Zote ni viungo. Yote ni viungo. Lazima viwepo maana ndio chakula kamilike. Haya ni mafuta ya kupikia, sunflower. Na ile hiyo nini? Maki unaona kama tomato paste. Nyanya ya kopo au nyanya ya pakti. Hapa tuna hii hapa ni chumvi. Hii ni ya jinamoto. Hii hapa ni thymes. Hizi majani hivi yote ni viungo, lakini majani haya sisi kwetu hatuna, ndio kutoka nje. Hii hapa na oregano. Nao vive ni majani herbs kwa ajili ya viungo. Mtazamaji, mimi nataka nitoke nimwache mwalimu na wanafunzi akielekea kule jikoni. Hakikisha hatua kwa hatua. Kama una daftari andika. Kama unataka kumlisha mwenzako, chukua simu yako ya kiganjani, tuma message moja kwenye yale makundi yetu ya WhatsApp yale. Mwambie ifungulie TV, kipindi bora cha mapishi, Sande Temba mzee wa Manjumati, na waacha ili mbaki na Mwalimu Mkwere. Kazi kwako sasa. Asante. Ndugu mtazamaji, sasa tunaingia jikoni baada ya kuangalia mahitaji yetu. Sasa tunaingia jikoni
ili tuanze kuandaa chakula chetu kama tulivyosema kwamba tunatengeneza Chinese fried rice. Hii ni chumvi tunaitia kwenye maji kwa ajili ya kuchemsha mchele. Weka mchele wetu pale jikoni. Mchele tunauchemsha unaiva, lakini usiwe laini. Unaiva kidogo, unaacha kidogo, na Swahili unasema nyama nono kidogo. Sawa. Hapa tunaziondoa ubichi hizi mboga zetu, yani tunazi blanch kwa lugha ya kitaalamu. Tunachemsha kidogo kwa lengo kuondoa ubichi. Lakini ya maji yetu haya ku blanch nayo tutatia chumvi kiasi, alafu tutatia na ajinamoto. Ajinamoto inasaidia kuendelea ku maintain zile rangi za mboga, yani to maintain vegetable colors. Baada ya pale sasa tunachukua hizo mboga zetu, nazo tunazichemsha kidogo, tunazi blanch. Ndugu mtazamaji, sasa mchele wetu pale yani uko tayari. Sasa tunaotoa kwa ajili ya kuchuja maji. Tuchuje maji, na hizi mboga zetu tayari zipo tayari. Tunaona zishakuwa tayari green. Zimeendelea kuwa green kwa sababu ya ile ajinamoto tulioweka, imesaidia kuendelea kubaki rangi yake ya kuwa kijani. Sasa tunaendelea kuchemsha hizi karoti, kama nilisema tunazichemsha kidogo kuondoa ubichi. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na hatua ya pili baada ya kublanch zile mboga zetu na kuchemsha wali. Sasa tunaendelea kwenye hatua ya pili kwa ajili ya kuikaanga hii nyama kwanza. Kwa hiyo tutaweka chombo chetu jikoni. Hapo tutaweka mafuta. Tutaitia chumvi nyama yetu na ajinamoto. Tutaifunika kidogo nyama yetu ipate kuiva kwa muda dakika 10. Ndugu mtazamaji, sasa naona nyama yetu nayo ipo tayari. Tunaitoa, tunaweka pembeni. Sasa tunakwenda kwenye mayai. Tutaweka chumvi na mayai yetu kidogo, kisha tutakoroga. Tutayakaanga haya mayai yetu nayo kawaida. Tunalikaanga yai letu kawaida mpaka linaiva.
hapa tayari yetu nalo liko tayari. Na tunaweka pembeni. Kisha baada ya hapo yetu nalo tunalikatakata vipande vidogo vidogo. Ndugu mtazamaji, tumemaliza hatua ya awali ya kuzitayarisha hizi. Sasa tunakuja kuviunganisha ili tupate ile Chinese fried rice yenyewe sasa. Taacha mafuta yapate moto kidogo, kisha tutaweka nyama, alafu tutaikaanga sasa na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tutaweka thyme pamoja na oregano. Sasa tutaweka mchele, tutakanga pamoja, kaanga na mchele pamoja. Tutaweka njegere. Tutaweka vitunguu vya majani. Tutaweka karoti. Tutaweka pilipili hoho. Tutaweka mayai. Tomato paste. Tutaweka tomato paste. Tutaweka kotimil. Tutamalizia kuweka soy sauce. Sasa hapa tumefikia mwisho tayari, kama unavyoona tayari chakula chetu Chinese fried rice sasa ipo tayari kwa ajili ya kuliwa. Hebu tuwakumbushe
watu jina la chakula. Hiki chakula kinaitwa Chinese fried rice. Chinese fried rice. Na kimetengenezwa katika ufasaha kabisa. Mchina akija kula hapa hatoona kwamba yuko nje ya China. Bado ataonekana yuko China lakini anaishi Tanzania hapa. Kutakuwa na tofauti yoyote. Na ndio raha sasa ya kuwataka watu wajifunze vyakula mbalimbali. Tusizoe vyakula vile vile kila siku ugali, marage, si wali, nyama, vile vile tu kila siku. Badilisha vyakula vya makabila lakini pia vyakula vya kimataifa kwa sababu dunia sasa hivi tunasema ni kijiji. Mwalimu Mkerewe, mimi nashukuru sana na naamini nitaendelea kuwepo hapa. Sehemu ambapo tunajifunza na watu wanajifunza, mimi nitaendelea kuwepo. Sisi tumechota ujuzi wako ambapo unawafundisha hawa, lakini watazamaji wameuchota bure. Kama una lolote chochote, naomba wasiliana na namba ambayo imeonekana ya Mwalimu Mkerewe, ama njoni chuoni hapa Kilimanjaro hapa maeneo ya Mwenge. Ukifika hapa utakutana na gorofa mapicha yao. Basi cha msingi ni wewe kushiriki kwa mafunzo, kwa vitendo pia kama wenzetu hao ambao mnaona hapa walivyokuwa wanashiriki kwa kuona. Sasa hiki sio niseme nacho chochote. Jamani, tutaonana. Kwelini. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania. ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.